Simba yaipiga Azam, Fei akosa penalty. Wekundu wa Msimbazi Simba SC wameendeleza moto wao wakiwa chini ya kaimu kocha mkuu Pep Guardiola Juma Mgunda, kufuatiwa kuibuka na ushindi wa tatu mfululizo katika mchezo wa vita ya nafasi dhidi ya Azam kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Mabao ya Saido Kanuti dakika 63, Fabrice Ngoma dakika 77 na David Kameta Duchu dakika 89 yametosha kwa vijana hao wa Mgunda kuvuna pointi tatu ambazo zitawafanya sasa wawe na matumaini ya kucheza ligi ya mabingwa msimu ujao. Kabla mchezo huo, Simba ambayo ipo nafasi ya tatu ilikuwa nyuma Azam FC kwa tofauti ya pointi 4, hivyo ushindi huo umuwafanya kuwa na pointi 56, wapo nyuma kwa pointi 1 tu, huku wakiwa na mchezo mmoja mkononi. Simba na Azam ni kama waligawana vipindi katika mchezo huo. Azam ilikuwa bora kabisa katika kipindi cha kwanza kwa kufanya mashambulizi mfululizo kupitia maeneo yake ya pembeni ambayo walicheza Gabriel Sila pamoja na Idi Suleiman Nado. Wakati katika kiwango bora katika dakika 35, Azam ilipata penalty baada ya Sila kuangushwa na Chema Lone katika eneo la hatari, hivyo walishindwa kuitumia. Mkuaji wa Faisal Salum Feitoto uligonga nguzo na kufanya timu hizo kuenda mapumziko zikiwa suluhu kabla ya kibao kugeuka katika kipindi cha pili kwa vijana wa Mgunda kutandaza kandanda la kuvutia zaidi. Katika kipindi hicho cha pili, ubora wa eneo la kati la Simba uliibeba timu hiyo. Ngoma, Kanute na Muzamiru walifanya kazi kubwa kwenye eneo hilo. Pigo cha Azam kina maana kuwa Yanga imerahisishiwa kazi Simba katika mbio za ubingwa, kwani kwa sasa wanahitaji pointi 4 tu badala ya 5 kutoa ubingwa huo wa NBC. Na hichi ndicho kikosi ambacho kilianza kwa upande wa Azam FC: Mohamed Mustafa, Nathaniel Chilambo, Pascal Msindo, Yannick Bangala, Yasmin Fontes, James Akaminko, Gabriel Sila, Yahya Zaid, Kipre Junior, Faisal Salum, Feitoto pamoja na Idi Suleiman Naldo. Je, maoni yako nini kama wewe mwanachama ama mshabiki wa kandanda kuhusiana na ushindi huu ambao aliopata Simba SC katika dabi ya Mzizima hapa Dar es Salaam katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa sababu mashabiki wengi wa Simba hawakutegemea na ndio maana ikaifanya timu hiyo kutokuwa na mashabiki wengi hapo jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tuandikie comment yako kupitia kwa ukurasa wetu YouTube @JHaSwahili. See you next time.